Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Karibu online church. Tunaendelea na darasa au shule ya watendakazi. Na sasa tunaendelea kuangalia somo la 9 ambalo kichwa ni msaada kwa mtu anayeshuhudia. Msaada kwa mtu anayeshuhudia ni somo maalum lenye kutoa mwanga wa majibu husika kwa maswali au vikwazo wanavyokutana navyo watu wanaokwenda kushuhudia. Hapa tunatoa baadhi ya mistari inayofaa kuwajibu wale wanaojificha katika kona za mambo kadhaa ili kukwepa kumpokea Yesu. Ingawa kumpokea Kristo ni yali, lakini mshuhudiaji anapokuwa na uhodari wa kujibu hoja hizo kwa kutumia maandiko, inamweka mahali salama na kumfanya kuwa na majibu ya kibiblia kwa kila kikwazo anachokutana nacho. Maswali hayo ni kama ifuatavyo. Haleluya. Swali: nimekusikia vizuri, lakini uamuzi wangu wa kuokoka nitautoa siku nyingine. Jibu: walakini hamjui yatakayokuwapo kesho, uzima wenu ni nini? Soma katika Mithali sura 27 mstari wa kwanza, pia Yakobo sura ya 4 mstari wa 14, Wakorinto wa 2 sura ya 6 mstari wa 2, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12. Swali lingine: nitaokoka, ngoja nitengeneze pesa na nizidi kuhitaji dunia, kuifahamu dunia. Jibu: kujitayarisha kwa Mungu ni jambo muhimu. Angalia Luka sura ya 12 mstari wa 15 hadi 21, Marko sura ya 8 mstari wa 36. Swali: nitaokoka nikiwa mzee. Jibu: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Angalia Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, pia Mhubiri sura ya 10 mstari wa 14. Angalia pia Mathayo sura ya 24 mstari wa 42 na 44. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali: siwezi kuiacha dini ya baba yangu. Jibu: baba hatabeba mzigo wa mwana, wala mwana hatabeba mzigo wa baba yake. Tunaipata katika Ezekiel sura ya 20 mstari wa 18, pia Marko sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 9. Usiliache neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali lingine: kwani kunywa pombe ni dhambi? Jibu: soma Mithali sura 23 mstari wa 20. Swali: kwani kuvuta sigara, bangi, madawa ya kulevya, milungi na ugolo vimeandikwa wapi katika Biblia? Jibu: soma Isaya sura 55 mstari wa 2. Swali: mimi ni mtoto wa Kikristo na nilibatizwa tangu utoto. Jibu: soma Tito sura ya kwanza mstari wa 16, Luka sura ya 6 mstari wa 46, Warumi sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 14. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali lingine: Mungu ni mmoja tu, ni njia tu ndo zinatofautiana, lakini wote tunaelekea huko. Jibu: soma Yakobo sura ya 2 mstari wa 19, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, Yohana sura ya 15 mstari wa 23, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23, Yohana sura ya 14 mstari wa 6, na pia Yohana sura ya 10 mstari wa 7 na wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali linalofuata: haiwezekani kuokoka au kuwa mtakatifu ukiwa hapa duniani. Jibu: Yesu alikuja duniani ili kuokoa. Kama wokovu ni mbinguni, hapa alikuja kufuata nini? Watakatifu waliokuwa duniani ndio walio bora. Angalia Luka sura ya 19 mstari wa 9 hadi wa 10, Yohana sura ya 5 mstari wa 34, Zaburi sura ya 16 mstari wa 3, Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 na Tito sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 4. Swali: mimi naenda kanisani kila siku, sikosi. Naimba hata kwaya, ni mzee wa kanisa pia, natoa sadaka sana. Jibu: Marko sura ya 7 mstari wa 6, Amosi sura ya 5 mstari wa 21 hadi 22, Ezekiel sura ya 33 mstari wa 31 hadi 32. Haleluya. Swali linalofuata: nikiokoka naona na nitakuwa maskini. Jibu: Mathayo sura ya 27 mstari wa 57, Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2, Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Haleluya. Swali linalofuata: muziki wa dansi umekatazwa wapi katika Biblia? Jibu: Isaya sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14. Haleluya. Swali linalofuata: niliwahi kuokoka kisha nikaacha, itakuwaje? Jibu: Petro wa 2 sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 22, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Swali, bado nafikiria. Jibu, soma Misali sura 29 mstari wa kwanza. Swali, mimi mpaka nimwelezee mume wangu anielewe anikubalie. Jibu, Wagalatia sura 6 mstari wa 5, Luka sura 20 mstari wa 38 hadi 36. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, naogopa kuwa mnafiki. Wengi walijifanya wameokoka na tunawaona wakifanya dhambi. Jibu, soma Warumi sura 14 mstari wa 12, soma Zaburi sura 37 mstari wa 37. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, endelea kuniombea, siku nikiamua ndio itakuwa moja kwa moja bila unafiki. Jibu, soma Warumi sura 9 mstari wa 16, Zekaria sura 4 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, maisha ya siku hizi unayoyajua sasa nitaishije na mshahara wa halali tu ikiwa nitaokoka? Jibu, soma Mathayo sura 6 mstari wa 25 hadi 33, soma Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Haleluya. Swali, mimi sipendi kutangatanga. Jibu, Mathayo sura 13 mstari wa 45, Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 4 hadi wa 5. Pia Matendo ya Mitume sura ya 9, amini sura ya 9 mpaka ya 18. Mitume waliacha madhehebu yao. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, mimi nauza pombe na naishi kwa hiyo. Na ninasomesha watoto, sasa nikiokoka nitaishije? Jibu, Marko sura ya 9 mstari wa 43 hadi 48. Mkono wako ukikosesha ukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na maswali. Swali lingine ambalo watu hupenda kuuliza, mimi baba yangu ni mchungaji na ni mhubiri mkubwa. Jibu, soma Ezekieli sura 14 mstari wa 14. Pia sura mstari wa 16 na mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali lingine linafuata kama ifuatavyo. Anasema, ninyi ndio wale manabii wa uongo waliosema watatokea. Jibu, manabii wa kweli wa Mungu husema yaliyo ya Mungu, yani sawa na neno la Mungu. Soma Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 18 mstari wa 13, Yohana sura ya 3 mstari wa 34, Hesabu sura 22 mstari wa 18, Ezekieli sura ya 2 mstari wa 7. Nabii wa uongo huambia watu amani tu wakati ni maangamizi na hupoteza watu. Soma Ezekieli sura ya 13 mstari wa 9 hadi wa 10. Hakuna amani kwa wabaya. Soma Isaya sura ya 48 mstari wa 22. Shalom, shalom. Swali la nalofuata ni, kuokoka ni kwa watu maskini na mimi sina shida au nina shida gani? Jibu, soma Mathayo sura ya 27 mstari wa 57, soma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 12. Wanawake wengi kwa wanaume wenye vyeo waliamini. Shalom. Swali linalofuata, kanisa letu ndio la kwanza na lina watu wengi sana duniani kote. Jibu, soma Yohana sura 14 mstari wa 6, pia sura ya 10 mstari wa 7 na wa 9. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14, Luka sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 25. Swali la mwisho, hali ya uchumi ni ngumu, inawezekanaje kuokoka kwa hali hii? Jibu, Mathayo sura ya 19 mstari wa 25 hadi 26, kwa wanadamu haiwezekani bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefikia mwisho wa somo hili la 9 ambalo lilikuwa na kichwa cha msaada kwa mtu anayeshuhudia. Tuliona maswali mbalimbali ambao watu wengi ambao wako nje ya wokovu humuuliza mshuhudiaji. Sasa tumeona kwamba ni vyema mshuhudiaji akawa yuko vizuri katika kipengele cha kuwajibu kwa kutumia maandiko. Na ndio dhumuni la somo hili ambao tumeona maswali mbalimbali na maandiko mbalimbali jinsi ya kumjibu mtu ambaye yuko nje ya wokovu ambaye unamshuhudia. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa yule usikiliza. Mungu akupe neema, usaidie kuyafanyia kazi. Tukutane katika somo la 10.